Hello, hello, my people. Welcome and welcome again to my channel. Long time. My name is Annette Namengo. In case you're new here, please kindly subscribe. For my returning subscribe, I really appreciate for the love and the support. So, guys, I have been quiet. The reason nilisema kwa last video nime upload. So, yeah, today's video, it's a morning. Today's video, msijali about the look tumeamka. Tunacharibu kwenda kwa shamba. Eh? Okay, ndi henita. Let me come. Yeah, I was saying. Mnakumbuka time tukiwa kwa season ya vitunguu tulikuwa tunapanda marakwe. So, time ya kwenda kutoa kwa shamba imefika. Kuna time yenye siku wa short time ya process ile ya kupalilia. But siku kuwa available juu tulikuwa kwa ndani ya village huko kwa field kutafuta vitunguu na my brother. So right now, na take process ya kwenda kutoa kwa shamba. Already watu wako wanatoa, but mimi nimeamka late kidogo. Niko so heavy nowadays. I'm so heavy pregnant, so right now na prepare uchi. I already have prepared some uchi for my people, so let me go in front to take something to yenye wanaenda kukula na uchi, so niwapeleke tuone chenye tulipanda tumefuna ama tuchafuna. So guys, enjoy the video. So yeah. So here is the porridge. Not to see wengi sana. It's my nephew and my nephew's wife and my niece. So it's not. Wako tu watatu, so hiyo chini inawatosha. So guys, I'm ready to go. Napelekea nini? Ndizi? Na some donuts. Wakaso. We call kaso. Decide we call kaso. So this uchi. And some will come. So let's go to the shamba. Okay, Sash. This is our village. This is our river. So tunaenda kutafuta pia chakula, tunaenda kutafuta matoke. So sisi tunaenda kwa shamba, nitoke kwa shamba ninunue chakula. Lazima nitapata kandisi hata kama kadoko hivi ama kasafa. So guys, enjoy the video. Tu kienda shambani ya Elkon Bududa Uganda. Mount Elkon Bududa, location Bududa Uganda. So guys, enjoy. Ya mutana tu kubasa kama tele. Here we have reached. This is the beans we are moving. Yeah, we have to go back to the material. We are coming. Why not? Right, right. Then guys, I'm going to go back. Papa. Ready? Shakir? No, continue. No, I'm going to go.
Vamos, sabio, sabio, sí. Entra en mani, Javier, yo veo en ese niño. Una corona, y todo yo lo va, más allá, y digo, ahora, para puto sin esta amena, ahora, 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 atonde mwani limo vene motayi uli mwaye fyabe ona kutani mwani vene buseo limwari chet umukunda kukira ku mituhu kimi kinge chiliyo rwande rwayefe mara hakire tingu vya ingana uwi shiruo mana la mina fitin gabe yaba ku kambela ku balosa pita be sa ku balosa tsaru ku bakhane ah ngata na buta moye huli mwene ketsa huli se mu huli de sha mu kambe ngati ka ni ses na basa ni baka fi mu tsare le ama nyana ku tsaku ka ni so kwa mane tsata walai osa pitu anjela ko itiko lo sabe tina mana ho kwalo linje basatsa tsenu maobe kamo kare nesi inesi ngani yango lo nomanya muli ngati ndi ndi nyawa bise kwa ibu rangi ti ngati tsukutse mango sembe ebe maone busiro busi Tata. Ito da Islam sauli to ya bubufi. Amba ba ka ito Islam sauli ba ya bubufi ni ha ya bubufi ni ti fa ku. Kare. Im wembu. Wembu morian. Mama. Pula mwa balanga. Pula mwa balanga. Waka ditu wali ati hakilene. Ama ya nikuwa nagi ya meli. Waka pula wali ya nabali nyanenza. Ama kwa inakule hila. Iya muna puta ama ya lilia angala. Mikato. Eno misa kilema limule hila nengu ama ya. Loka nene nakula mhulito.